Hakuna street sisi. Sikia. What is the problem? Madini, we're okay. Sikia. What street are you going to go? Sikia. Sikia. So that we can know where to go. Nyote kama wewe sio mwezi pia nimekukataa. Yaani nimekukataa ni capital letters. No, you are not going to escort. This is my. If you are not an SDA, nimekata. Bas, wone ni mbaya kama ni hivyo na wengine wanajiunga, mimi nasimama kwa mpango wa Mungu. Kama wewe sio mwezi pia, move out. Nasirikisha na wani. Ungesema tu hivyo straight. Time is over, mumulete ni mbaya harusi. Ama nifunge gari niende. No. I go. This is not Babylon. To make up a Sikia. What street are you going to go? Sikia. Sikia. So that we can know where to go. Nini nyote kama wewe sio mwezi pia nimekukataa. Yaani nimekukataa ni capital letters. No, you are not going to escort. This is my. If you are not an SDA, nimekataa. Bas. Wone ni mbaya kama ni hivyo na wengine wanajiunga, mimi nasimama kwa mpango wa Mungu. Kama wewe sio mwezi pia, move out. Ungesema tu hivyo straight. Time is over, mumulete ni mbaya harusi. Ama nifunge gari niende. I go. Mimi si. This is not Babylon. Tumekaa hapa tangu. Sasa what?